Once again, welcome to the show, Shared Moments with Justus. And today, I know you're surprised, I'm hosting the show. Yes. So I have a guest. Ideally, someone will just be sharing their testimony, talking and talking and talking. But today is special. So I'll be having a conversation with one Peter, who has been, for the last 20 years, behind bars. Since 1999 to 2019, he has been behind bars, but now he's a free man. How? Well, that's the conversation. He's here to share his testimony, and I know you'd be interested to know how that happened and what it means to actually spend 20 years behind bars. Some of you have never even spent a day, so I'm sure this is a conversation that you would want to really, really listen to the end. And remember, if you've not subscribed to the show or to the channel, this is the time. I'll give you a few seconds to click on that subscribe button and ring the bell so that every time I post any new content, you get notified. So, karibu sana to the show. Peter has been in prison for the last 20 years. Since 1999, he's been behind bars and was just recently released from prison last year, 2019. So for 20 years, he has not known what it means to be free. Karibu sana, Peter. Asante. And by the way, I need to mention that Peter was not just behind bars for 20 years. He was supposed to be executed. Yes. Kunyongwa. Sindio? Yeah. So he was not just behind bars. So it's actually a miracle that I'm speaking to him right now. Where did it all begin, Peter? Mimi kwanza nilikuwa nafanya na Kenya Police. Eh? Na wakati mimi nafanya na Kenya Police, ikakuja ikatokea kisasi mahali. When was that? It was 1995, wakati niko kazini. Sasa wakati huo mimi nilikuwa sina habari kama iko mtu anaweza kuweka kisasi kama hiyo, sababu you know police saa ingine uwanga wanapenda kuongwa kwa ufupi. Na by that time 1995 I was working at the road block Meritini. Sasa katika hapa Meritini magendo, kakuja kondaina ngapi ya second hand clothes. Kumbe iko na escort ya CID. Sasa watu walikuwa na hiyo three containers 40 feet, wakawa hawana documents na wamenikuta kazini. Sasa ndiko ndio nika wakati niwaitisha kwa documents, wakawa wana na hawataki kutoa ongo. Unaona? Wataka kupita kwa sababu wanajua wako na nini? Escort. Wako na escort nyingine kule. Na mimi sijui, sina habari. Sasa kuitania zile gari, basi. Wakubwa wote, Coast Province wakasikia, PP wakasikia, DCI wakasikia, hata hospindi wakasikia, wote wakakutania wapi? Wakaenda na hizo magari wakasema hiyo escort to provincial headquarters. Sasa mimi nimemaliza nimeandova kazi hiyo. Yes. Sasa nimetoka hapo. Baada ya kama 30 minutes ndio wao CID officers walikuja. Wakaniuliza kwa nini umefanya namna hiyo. Na unajua mimi ndio nilitania na pocket. Kwa nini umefanya namna hiyo wewe? Nikaweza nimefanya nini? Bona umepea hizo vitu wakubwa? Hai, nikawaambia basi silikuwa sina document, sina escort, mulikuwa wapi? Kitu waliniambia waliniambia utajua sisi ni nani. Sisi ni kina nani? Na hiyo ikaisha hivyo. Tulikaa almost 3 years to 4. Ndio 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 wananitokezea. Niambia unawatakikana. Kwa sababu hiyo nilikuwa na business nzuri ya nini ya curio. Kuna curio mbili katika pale Ocean View Beach Hotel. Sasa hapo nikaambia iko shida gani? Ndise yeye anakuhitaji. Ah. Anitajia nini? Waniambia utaenda kujua.
mimi kufika huko rafiki yangu niliweza kufanya nini? Kuonyeshwa jina za criminals. Nikamwambia, criminals sisi unazijua? Nikamwambia mimi siwajui. Enda central fumzike hapo. Tukiendelea na uchungu. Mimi hapo ndio nilienda kabisa. Hapo. Ndio nilienda kabisa kwa sababu kumbe it was just a plan. Nikifika kule nafanywa parade na ring. Naonyeshanwa na atapelekwa jela. For what crime? Sasa si polisi wako sai crime wanajitupa. Si utapatikwa criminal. Sasa unajua wakati huo kulikuwa a robbery with violence, it was unbearable. Yes. Attempting robbery under section 297 too, it was unbearable. Murder, it was unbearable. Treason, it was unbearable. Sasa mimi nilipandikwa robbery. With violence. With violence. Sasa si ndio nikaenda kule, nikiona kama mchezo tu. Nikafanya kesi. Kumbe hiyo chain imeunganishwa mpaka hata kwa magistrate. Naona nimefanya kesi mzuri. A single evidence inaweza peleka mtu wapi. Na at the same time, there's no description. At the same time, nimelete the primary evidence ambayo ni report from the complainant wakati yako fresh. Kwa mahakama, akakuta hii hainiuzu. Sasa mimi nilifanya kunyongwa hivi. Because I know who was the complainant. The complainant is only one person. Ambaye yeye alikuja akasema ni juu. Hakujui. Report ile imeletwa. Hiyo report hata sahi nikikuletea utashangaa. There is no description. It is another report, not robbery. It was just attempting robbery. It is another case. Sasa yule magistrate aliovaru kwa sababu alikuwa amedungwa na me police. 1999 nikahukumiwa kifo. Hapo nikastuka. Kwanza watu wangu nilikuwa sasa naona ni kesi kidogo siwezi kuambia. Ndio ifike mahali unahukumiwa kifo. Kesi, I mean, where is the evidence? There is a single evidence, but the other people walikuwa nijui mimi. Sasa wakati nili hata one of the police officers ambaye alipokea hiyo crime ndio aliweza kuniarefusha. Akaniambia, Peter, you are dying for nothing. Itisha first report sahi uone vile ile kitu imeandikwa. Wakati niliweza kuambiwa na polisi wale ambayo walichukua hiyo report ya kwamba na ukufa bure, niitishe primary evidence, ndio approve ya kwamba I'm innocent. Ndio nikaomba mahakama High Court. So you appealed for the ruling? Yes, I appealed for the judgment of the law court. Now, wakati nimeitisha huo shahidi, waliniuliza umeitisha law court. Akaambia nimeitisha law court, lakini ikawa overlooked. Wakaangalia katika proceedings wakuta yes, ameitisha. Akaorder state counsel iletwe hiyo on primary evidence ambayo ndio ile report ambayo ilipigwa kwanza wakati complainant yako fresh. Wakati ililetwa hiyo report, nikapewa copy. State counsel wakabaki na copy, ikapewa mahakama. Sasa wakashangaa. Huu mtu amestakiwa na robbery with violent. Na hausiki. Na the report itself is for attempting robbery. Wakaniuliza, now what do you want? Ulikuja kujuaje kama hii ni attempting robbery? Nikamwambia nimeitisha hiyo report ndio nipate kujua ni kwa nini. Nilikuwa naitishia hata description. Sikuwa naitishia hiyo attempting robbery description. Lakini tumekundua ya kwamba hata umekundua ya kwamba mimi naonewa. That is attempting robbery and I'm charged with the offense of robbery with violent contrary to section 296. Two. Jaji ameniuliza, now what do you want? Nikamwambia mimi the charge is defective now. Ile mastaka nimestakiwa ni defective. Ni niwekwe huu. Aliniambia okay. Enda judgment, kanipa judgment, hiyo ni High Court. Wakati nilikujia judgment ya hiyo appeal,
alichukua ule ushahidi wangu nimelete kutoka mahakamani kutoka polisi, akarudi akanistaki na hiyo ushahidi. Nimechangaa na hiyo jaji sana mimi, isipokuwa hata there is law in our country, lakini nimechangaa hata hiyo jaji nimemshangaa sana, kwa sababu unaona wakati jaji na become defective unastahili urudishwe wapi? Urudishwa polisi wakakufungulia mastaka ingine sababu imeanguka. Na ukuja plea guilty or not guilty. Yaani huo jaji aliweza akachukua ushahidi wangu nilileta kutoka polisi ukazidi kuniua mimi. Ikawa ni kama it's a new case. Sasa it is a new case because it is just attempting robbery na robbery with violence, hiyo imekuwa defective. Sasa hii ingine napandikwa ya nini? Akaniambia you have a right to appeal within 14 days. Mimi nikarudi mnyonge, nikarudi jela. Before 14 days nika appeal to the Kenya Court of Appeal. Ku appeal ule ushahidi ambaye nilikuwa sababu ndio tengemeo yangu. Ulichukuliwa ukafichwa. Isipokuwa ilikuwa ni copy, nikatolea nikapea wakili wangu. Wakati nilimpea wakili wangu na wale kukumbe wako na hiyo ushahidi lakini hawezi kutoa mpaka wakili yangu aze. Na unajua wakili yangu alikuwa 100% single evidence. Akiua kitu inaitwa parade, basi hiyo mimi ina overflow. Inakuwa haina kazi. Sasa si ndio akaangiu kabisa, akaulizwa hakuna ushahidi mwingine ambaye una implicate your client to this case. Akasema no, sasa kama parade ime overflow, sasa what is next? Mumweke huru huyo ana manisi just a single evidence. Na ni parade hiyo na mnaona ni haikufanywa kwa njia yake sawa. Na ni mtu mmoja tu ali. Akaambia na, okay. Na ni wewe kwa sababu kwenye hii kesi ni wewe ulikuwa implicated peke yako ama kulikuwa na wahusika wengine ambao pia walikuwa kwenye the same case? Kwanza wacha nikuambie, I'm talking the truth. Na mimi naongea ukweli. Yaani wale wali attempt kufanya hiyo uwizi, walishikwa na mimi nikaunganishwa na tupa muindu huko akaozea wapi? Huko. Unaona sasa? Lakini mimi nakwambia Mungu wa mnyonge halali. Hakuna mtu wako hai hata mmoja. That moment sasa umepewa another opportunity ya kuappeal mara ya pili. Yeah. To the Court of Appeal. Yeah. So how did that go? Court of Appeal wakati huo shahidi ulikuja ukafichwa. Nikaongojea judgment, appeal ikawa dismissed. Na in Kenya kwa wakati huo kulikuwa kuna appeal ngapi? Ya High Court na ya Kenya Court. Na ziliisha zote 204. Wakati iliisha 204, nikapelekwa kami. So hii ya pili, it was actually dismissed. It was dismissed. Na kulikuwa hakuna ni appeal ingine imebaki. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho, ambaye ni ya Court of Appeal. Appeal zote za Kenya zikaisha. Nikabaki sina appeal, ni mali ya serikali. Mali ya serikali. Wakati mimi nashikwa, nilishikwa nikiwa na 29 years. And then suddenly your freedom imeenda. Ikakatika. And not just your freedom, when you were sentenced to death. Yeah. What was going through your mind at that time? It was something new. Kusema kweli, mimi sikuwa najua kama naweza shikwa na nihukumiwa hukumu kama hiyo. Na wakati ilikuwa pronounced, mimi nilistuka. Na wakati nilistuka, Mungu akaelewa. Nimestu. Na nikaenda na hiyo blackout wakati tumemaliziwa na tukaenda mpaka huko chini. Lakini I was totally confused. Hukumu ya kifo si kitu ati unachezewa, ni kitu ambaye real. Na hapo hapo, kama uko nomo, hawezi kuwa nomo tena. Baka unastuka tu, si kawaida. Your case, now you had to be transferred to committee.
Once appeal zote zimekuwa exhausted, zimeisha zote ya High Court na Kenya Court. Aungekaa kule, aungekaa Shimo la Tewa ambaye ndio ulikuwa umefungiwa. Umefungiwa na ukafanya kesi. Unakuwa transferred kwa sababu mambo yako yamebadilika. Sasa umekuwa mali ya serikali ya Kenya. Unakuwa transferred, unaletwa kamiti mali iko Kinyonga umaliziwe kwa sababu. Isipokuwa ni vile tu wanapuuzanga sheria. Unatakikana within 28 days baada ya pili zote kumaliziwa umeshanyo. Lakini Kenya walipuuza sheria na wakawa ni kama watu hawaelewi wana sheria ni ya kazi gani. Lakini si wao. Neema ya Mungu iliweza kukava hiyo ki. Now take us through the experience moving now from Mombasa, coming all the way to Kamiti. You know, some of the incidences that you vividly remember that transformed your life or made your life any different, given that you are coming from a free world to a world of condemnation. You more or less know that your life is no more, so to say. Mimi katika prison I was very wild. Nilikuwa napenda fujo sana ili nipate kuuawa haraka sababu hii kitu imenizidia. So ukiona mtu amehukumiwa kifo amekuwa condemned to suffer death. Huo mtu akili yake haikuangi nomo. Wanga huo mtu anabanli. Wanga anabanlika. Hiyo jina kodemu ni mbaya sana kwa sababu it's just a team of people wako na common intention. Yaani ya ubaya. Si ya uzuri. Haa ya ubaya. Yaani kwa ku shirikia ndatika moja hivi wafanya kitu. Waza shirikia hivi wazema tulewa tukuli. Ndani pale. Wanga ni sehemu mbaya sana. Pale kakitika ili nini. Tuseme naongelea Kinyonga sasa. Pale sasa ni haki ni kumwaga damu. Na iishi, haiwezi kuisha siku bila kumwaga damu. Aidha ya askari ama ya mfungwa. Na sana sana ya mfungwa kwa sababu hakuna siku mfungwa atakuwa zaidi ya askari. Askari niwe. Lakini pale iko timu ambaye ya kufanya uo. Siku piga wenzake, siku piga maaskari, siku piga yani siku finya king'ora. Yani ni kila wakati yote anataka watu anataka watu wawe tu. Ni sehemu ambaye shetani uwanga anaengemea pale ndani sana. Watu wale wamekufia prison machoni mangu nimeangalia sana ni wengi. Gonjwa wa kawaida, kupigwa na maaskari, kupigana na wafungwa wenzake, wafungwa kuuana. Miaka yangu ya kwanza wakati nilikuwa sijamjua Mungu. Hakuna siku nilikuwa natamani kukaa na mfungwa mwenzangu. Afadhali nigonge askari. Pasibui. Unaona asibui? Unajua mistake kwa kuwezea sana kwa sababu wewe unajua unalala na nina, unalala ndani. Unalala watu kama 7, 8, 9. Pale ndani. Na ni kama tuseme ni kama 8x7 eh? Na mko 8-9. Unaona? Hata saa ingine mko 10. Alafu choni pale ndani. Unaona? Hapo ndio kukulia. Ndio kulala. Na umekula usiku. Si uko na choo hapa wewe unajua unaweza kuamka tu uende choo. Basi choo ni pale. Alafu, unajua asibuhi ukiamuka tu, ni hivyo hivyo tu, hakuna freedom. Yana buhiro unakuja nini ile kana nafasi kadogo unapata ni 15 minutes. Unaona? Sasa wewe unatamani kufa haraka ndio hii maneno ikupite. Ikuondokee. Sasa kama mimi nilikuwa nakaa tu hivi. Sababu mpaka mtu wa kwanza, mtu tulikuwa ili shifts. Mtu anatoa choo, anatoa mkonjo. Lakini nilikuwa nakaa tu kwa kona hivi naongojea askari anafungu. Akisha fungua namna hiyo. Nimepita na yeye.
Tabu sio mimi napeleka hicho. Ule askari nimepita na yeye, kaa nimemgonga papa kianguka kule, nimepita, nimepanda, nimejua na mawe. Na mawe. Ndada ndakuwa nikuvuta huko na wakubwa wote kule tukuja kuongea. Nikiwa kule juu, nikiwa wanajua tu jamaa. Ex-police hataka kupita na mwingine. Ex-police anataka kufa tu. Sasa ukifanya hivyo wewe unataka nini? Na maskari ni wengi kuliko wewe peke yako wakiamua tu. Lakini sababu ule mkubwa alikuweko pale alikuwa anajua nia yangu. Yeye akisikia ni mwindo amefanya hiyo kitu, sababu nikishafanya hivyo mara moja pirimbi inapigwa, kingora kinapigwa, mkubwa anakimbia. Ni mwindo iko hata juu. Akishakimbia pale anambia, kuja unataka nini? Naambia njua mimi ndio shida yangu ku na mimi siwezi kaa namna hiyo. Siwezi kaa na 15 minutes mimi. Ambaye wewe nimekuandikia kila kitu yote kila wakati nikusumbua, si shuka tuongee. Anawaambia ndeni nabaki naye peke yake. Lakini naoni yao wanataka kuniu. Sababu simepika mwenzao. Wanataka kumaliza na mimi. Na ule mkubwa akijua hawa watataka kumaliza huyu. Naye anakuja mbio. Kuja ananiambia alikuwa mkamba. Akija mbio anambia kuja twende tunaenda kwa ofisi yake. Na tunaongea, unataka nini? Nataka njua, naandika. Nataka nini? Nataka subu, natika. Nataka nini? Nataka. Yani ile kitu yote anahakisha ameandika na ameita daktari. Amethibitisha ameniandikia. Lakini hiyo si tu vitu nilikuwa nataka. Mimi ni fujo iko ndani yangu, nataka ni lakini simwambi. Unaona? Anaona mimi nataka hizi vitu, kumbe hata mimi sitaki hiyo vitu, nataka kile kile nataka hiyo impact ya maaskari, yani mpige bila mimi kujua. Kujua ndini niisha. Lakini on 2 January hapo ndio nilikutana ile kitabu cha Mungu. Nikapata sasa kujua ya kwamba iko maisha mazuri baadaye. Sasa hiyo ndio sasa hata prison nilitulia. Sababu nilikuwa msumbufu sana. Nilikutana na kitabu kinaitwa Biblia. Sikuwa najua kama iko kitabu kizuri kama hicho. Wakati mwingine nikaenda nikasoma kitabu cha Timothy 3. Mheshimu mamlaka. Na kama mheshimu mamlaka, hata Mungu wako uwezi ukamheshimu. Ah, nikakumbuka kumbe ile wakubwa nasumbuana na wao hapa. Kumbe hiyo mamlaka imewekwa na Mungu. Sasa ndio nikakaa almost 1 week sisumbui. Ile kitabu kimenifunga mahali. Si ndio mkubwa akakuja. Akaniuliza, wapi mtu anasumbua kila siku? Vita mwindo. Ndio sasa. Akaleo na sini, akaambiwa ndume inakaanga wapi? Ndume inakaanga hapa. Unafanya nini hapa? Akaambiwa iko kitabu anasoma hapa, nafikiri ni Biblia, lakini ndio nini? Kule bwana, kule ni Jehonam. Yaani kuja tu ufungwe. Ukae mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa hapo ndio unaanza kurudiwa na akili. Sasa hapo mtu anaanza kureform hapo kama ni wa kureform. Wa pili, wa tatu ndio unaanza kurudiwa na kumbe hii kitu si mje, ni nini imefanya hivi? Wakati unafikisha 3 years ndio unaanza kurudiwa na akili. Sasa pale ukiona mimi nikisumbua, nilishikwa 1999 nikanyongwa. Nikakaa 2002, nikakaa 2000, nikakaa 2001. Unaona? 2002 January. Ndio sasa nikutana na ile kitabu. Sasa ikaanza ku cool me. Yaani hiyo miaka ingine 3 nilikuwa na furugana na serikali tu. Na nilikuwa kweli siokopi kitu, kwa sababu nilikuwa nataka kumwaga damu kila wakati, na mimi nia yangu ilikuwa ni niuawe, sababu ikifungwa unateseka. Nikikali, wacha kuteseka, si chakula mimi napewa ya kutosha. Kule ulikuwa unapewa chakula cha kutosha nini, lakini bwana freedom. Kama sasa nilikuwa napewa 15 minutes. Nikiwa kadri nikumiwa kifo tu 15 minutes ya kuota jua, hapo ndio naingia choo. Hapo ndio naota njua na hapo ndio naoga. Unaona? Na kama niko na nguo 2-3 ndio nafua. Na
kabla zijaisha hii, hata kama zijabaliza nini mbili, hey, time zimeisha, unasikia tani. Na hakuna ati, hakuna mchezo, kwanza ukichezo, unatuangwa mbaya sana. Unatuangwa na mwisho we, unauawa na hiyo umeshindwa na kifungo. Kazi yangu kutoka tu hotu, mpaka mwisho 2019, ni kuhubiri prison tu. Hata kuuliza tu, watakuambia kweli huyu. Ni mwanajeshi ya mwenyewe, ni mwanajeshi wa Kristo, kwa sababu wakati niliweza kumjua tu, Kristo ni mwema ndani, utu wangu wa ndani. Mimi rafiki yangu, uovu mimi, kwa njia zote zile, nilibadilika. Nilikuwa nimepanga mimi kusema kweli, sikufichi. I am an ex-police officer. Unaona? Siko mapolisi wengi ambaye ni marafiki yangu. Nilikuwa tu ni pambanye vile ndapata bunduki. Na yule mtu alinidhurumu ni uwe moja kwa moja tu. I was to kill them. Iko moja, Kristo hawezi kukuacha katika shida hile. Na mimi kusema kweli, sio watu wote wale walinipeleka jela, ya kwamba walinipeleka jela ati wakiwa na mwongozo wao, walikuwa wametekwa nyara na moja anaitwa Kristo ili nikapate kumjua zaidi. Mimi ilikuwa iko sababu ya kuweza kuingia jela, lakini si uharifu. Sababu mimi sijawahi si kufanya hii kesi, si kufanya uharibu huyu. Na hata mali hiyo uharifu ulifanyika, sijawahi kukanyanga hata na mguu mmoja. Mtu huyo alinitolea ushahidi ya kwamba amefanyiwa wizi. Sijawahi kumuona, isipokuwa nimemuona police station. Sasa nitalaumu nani? Siwezi kulaumu ile askari amenishika, kwa sababu baadaye wakati ufahamu imenirudia vizuri, nilikuja kuona kumbe huu ni mpangilio wa Kristo wa wokovu. August 2008. Wakati hukumu ya kifo iliweza kufanya nini? Kuondolewa. Iliweza kuwa commuted to life sentence. Yes. Alafu wakati imekuwa commuted na the former president Mwai Kibaki, sasa ikawa yani kesi zetu ziwe reviewed. Ndio reviewed kwa sababu iko watu wengine wameonewa, iko watu wengine wamehukumiwa hukumu wanaweza inaweza kuwa reduced ama inaweza kaa ile ama mabadilisho wapewe life. Sasa tukawa na fazi, majaji wakafunguliwa miko na justice mani, Chief Justice Maraga kawafungua mikono na ile ruling. And this was unprecedented because in the first case, you had exhausted all your appeals. Oh, my appeals. So in your own imagination, at no point did you even imagine that there would be something like this ati kesi yako tena irejelewe, because unajua hiyo vitu ilishaisha. Kulikuwa kuna hatha, hata hii petition zilitoka baadaye. It is the new constitution imekuja na this petition. Kulikuwa kuna njia ingine. Unajua naye Mungu anafanyanga mambo yake ya kutoa kitambo. Anafanya tu vile aliondoa hukumu ya kifo kwa sababu tutakuja kupita pale. Maranga akiwa yeye ndio alikuwa ni president wa Supreme Court. Aliweza kutoa ruling hiyo ya kwamba yes, it is true that hukumu ya kifo it is illegal in Kenya. Na hata ikiwa hiko, si lazima mtu ahukumiwe kifo. Iko hukumu mwingine unaweza kutolewa, either uwe mdogo ama ule ubaki namna hiyo, jaji mwenyewe, kwa sababu all the judges, according to the judges rule, they have what we call a discretion. Yani wako na uamuzi wao wa upingu na sheria, unless you appeal. Unaona? Wale majaji wakiwa kama watano hivi, Maranga akiwa ndio president, ndio walitoa hiyo ruling. Sasa hiyo ruling yote ndio ilikuja ikatuseti huru. Tulikuwa hata mpaka saa hii, kitu kinaitwa power of mercy ilishindwa na sisi, kwa sababu wanasema watu wao ni wambaya, hawezi kukakaa kule. Unaona? Lakini mahakama mwenyewe ilikuja kuseti hiyo watu huru. Hiyo siku tulikuwa tumetayarishwa kuuawa, 209. Na kuambia tulikuwa tumetengwa nyumba, kila mtu nyumba yake, na hakuna kubandishwa. Na majina yote wako kwa mkuu kimeifa.
Ni askari wenzetu wananiambia bwana hivi. Aonee huruma tu. Ni nini? Ah. Kao gile mambo inaendelea hapa. Si mazo. Unajua sasa wale mazinga tumekaa na wao ndio tukao mara mpaka marafiki ni mpaka atoe si. Ile siri ya ofisi zote ile inamfanya iko tunajua. Lakini ufanye nini? Uko ngoja. Mpaka siku hiyo ready huyu Kibaki alitumiwa kama chombo akaweza kwenda kubadilisha hukumu ya kifo kwa life. Mkubwa si alikuja. Alisema kama Nebukadnezar. Anikuwa anaitwa Maweu. Alisema kama Nebukadnezar vile alisema. Mungu mnayeomba ndio Mungu. Unajua nyinyi mlikuwa mnakuwa nini 209. Sisi uko mtu ameongea. Sisi tumewekwa huru. Sisi tukajua wewe ongea tu. So tangu hiyo siku kesi sasa ikawa kesi zenu zinaweza kuwa reviewed zikarudi kotini tena. Direct nilipata petition. Nilirudi Mombasa 2010. Wakatolewa committee. Sasa committee tu. Wakati hukumu ilibadilishwa ya kifo. Nilikaa committee kidogo kama 209 na 2010. Nikaenda mkarudi Mombasa, kufika Mombasa hivi mara moja my family nao wamefika kule. Nimesha petition mara moja nao wamechukua wamesukuma, imesikizwa na majaji ngapi? Wakaikataa. 2014 wakaitupa, wakaidismiss, wakasema wewe hukumu yako sio ati hivyo. Hukumu yako hiyo ni ya president. Nobody can interfere with you. Kwa hivyo wewe ngojea mpaka sheria zibadilishwe. Hai, nikakuja hapo, nikaona jaji mwingine, ametoa judgment mwingine, inanisaidia mimi, nikamfuata Malindi. Malindi prison. Kuingia Malindi, nikapatisha ni Malindi. Akaenda, akaangalia kesi yangu, akaniambia, ni kweli. Wewe unastahili kwenda nyumbani? Sasa hiyo nilikuwa na 18 years. Akaniambia, umekaa jela sana. Lakini bwana, wewe, ile stage umefika, si ya kunguzwa na mtu. Hiyo wewe waje tuache. Wewe waje tukupe hope ya kwamba sheria zitabadili na ukibadilisha faili yako tuko naye tutakuita. Hata kumaliza mwezi paka pigwa transfer. Mimi nikakuyaza nikatulia nikasema Mungu wewe ndio utateremuka kwa sababu baba wanadamu ameshi. Nikakaa nilikuwa na kasimu kangu nimejifichia mahali. Najua prison bana kule watu wako akili mingi sana. Unajua mahali iko watu. Unajua huwa tuna nataka uniambie kama ni ukweli, huwa tuna make jokes hapo ukipata message ya yeah, conman anambia tuma pesa fulani kwenye hii namba, you know, then we say these are people from committee. Waje nikuambie it is true, usidanganywe na mtu. Nakwambia mfungwa akipata simu anafanya nini? Shetani anamuingia anamwambia okay, unastahili kuwa na pesa wapi? Lakini zikitoka raja utaiba na mradi wako na njia ya kuiba. Hii simu zote ni maskari analeta. Si mwingine, mfungwa hawezi kwenda huko raja. Mafungwa hawa maskari hao unaona ni marafiki ya wavu wafungwa. Hata akipewa shilingi 2000 anaenda analeta simu labda 500. Unaona, unaona ako na 1500 zake. Sasa ndio wamejaza ni kule. Kasimu, iyo simu yangu nilikuwa nime roots up na nikasema mimi sipigii mtu yoyo. Hata familia sipigii hata moja. Lakini siku hata my law huyo ndio nilikuja nikakuta. Missed call zake ngapi? 3. Mimi nikajua tu ni mtu amekufa nyumba sababu nilikuwa ziwapigii. Sasa wakati huyo nikuta missed call 3, nikampigia tena nikamuuliza kiko shida gani? Niko kitu mbaya? Akaniambia hii, hakuna kitu mbaya lakini si unajua sheria zimebandika. Nikamwambia zimebandika namna gani? Zile petitions ulikuwa nazo zote, tunataka usitarishe kwa lawyer moja anaitwa Sai, huyo ni wa familia yetu, ako tayari kukusaidia kesi ya. There is a contradiction of law under section 297(2) of the penal code. This law contradicts section 389 ya penal code ya court. Ya kwamba 297(2) inasema 102 wakiwa ako armed with dangerous weapon na wame assault
ama wame wound somebody, wanasaidi kukimua kifo. Lakini 389 inasema ya kwamba, mtu kama ameukumiwa hukumu ya kifo, ama life, lakini kesi ni attempting robbery, asaidi kufungwa zaidi ya miaka saa. State Council wakaulizwa na Ogola, is there any contradiction between those two sections of the law? Akasema yes, and the why Mwindu is in prison. Now is 20 years. Section of the law inatuambia afai kufungwa zaidi ya miaka saba kama hiyo hiyo hukumu imempata. Kwa nini amekaa 20 years? Kwa nini hii sheria imekuwa overlooked? Akasema leo I cannot overlook. Alisema atasimama na sheria. Na siku hiyo mimi wakati nilipewa judgment on 28th March 2019 Mungu akaonyesha utukufu wake, nikawekwa huru. I want you to paint a picture for us of that particular day when you were set free. What were your expectations on that day as you walked to that judgment? Unajua sisi tumekuwa yani tumefanya petition, tumefanya appeal, sinakataliwa. Tumefanya petition, kama nilikuwa nimefanya petition mbili, zimekasote zimekataliwa. So nilikuwa naona tu. Yaani nilikuwa tu naona kama kawaida tu. Nilikuwa naona itakatali. Na nilikuwa sina mudi sana ya kuachiliwa. Nimekuja lakini sina mudi sana ya kuachili. Lakini kila mtu akija anambia Mwindu bana umeenda nyumbani. Sasa mimi sikuelewi hata sikusikii kitilima nani. Kwa sababu mimi najua ya kwamba ni mingi sana nimepi. Majaji 9 unaona kama ni kitu gapi. Na watu wanakuja wanadismiss. Nilikuwa yani nimezoea lakini Justus Ogola alisoma hiyo judgment nikiwa namsikiliza vizuri. Akakuja akanikonvince na ile judgment ya kwamba ni kama ananiwaachilia. Akakuja akasema there is a contradiction between the section of the law. And if there is a diction, if this court proves that there is a contradiction, benefit to the accused. Nikasikia, wa! Na there is. Hey! Na wachiliwa. Akasoma hiyo judgment, akarudia hapo. Hata akikuja kuniwachilia siku, nikuwa nimeenda breakout. Unajua watu walikuwa wamezoea tumerudi ile waka wa marabiki sana. Sasa wametujua. Wale maskari watujua wote. Prison wenyewe wamezoea na wametujua na wanataka tuachiliwe. Kwa sababu tumereform. Siku wanajua kama naweza wachiliwa. Lakini wakati walitoa hivi hizo vitu nikajua hapa nimepata max kido. Judgment wakati ilitolewa hizo vitu zote alikuja akatoa yote. Nikikuletea judgment yangu utashangaa. Akasoma zote. Nikaona hapa kweli nimepata benefit. Kuendelea hapa mimi nilipika mle. Wakati ile contradiction ilikuja ikapatikana. Hivi na ikathibitishwa it is true. Nilidhulumiwa mimi. Mimi hapo ndo nilipikamia blackout. Nikajua kumbe naenda ulimwengu mwingine. Sasa kutokea hapo mimi nilijengemeza tu kwa kaukuta hivi. Sababu nilikuwa nasimama. Na nikateremka chini, nikakaa chini. Ile kitu imenistua ni mshindo wa koti. Kuangalia hiyo mshindo ni wa nini, nikaona dadangu ameruka tena. Ametupa mikono. Koti imepiga makofi. Kumbe nimewachiliwa. Na mimi nimeslai. Nikapewa natika kama 2-3 hivi. Na ule jaji akaniuliza, kwa kitu naweza kuambia mahakama hii? Mimi nilimwambia jambo moja. Mungu aliye hai, aliye kuweka hapo ni akubariki. Kwa sababu haya mambo ulifanya si wewe, ni yeye aliye juu na siku aliyo alikuwa umeipanga. Kwa hivyo nimesema asante kwa Mungu na kwa hii mahakama. Na basi akaniambia kitu moja.
umethibitishwa umereform, you go back to community from today. Today. It was on 28th March 2019 ambayo ndio siku niliona nje nyingine. For the last 20 years in prison. Yes. How was that transition? Because, as you say, 20 years is no small time. 20 years is a lifetime to many people. Yeah. So you have not known any other life for the last 20 years other than prison life. Yeah. And then suddenly your freedom has been declared. Nimekuta familia wakati nimewachiliwa iko tayari kunipokea. Your family. My family. Na wote walikuwa nalia mimi kwa sababu I was their breadwinner that time. Unaona sasa? Kitu ya pili nilikuta kanisa ikiwa inaningojea. Kanisa ikiwa inaningojea. Sasa kutoka wakati huo sijawahi kutoka mikononi ya kani. Nikienda nyumbani niko kwa pastor, niko na pastor Mbuwa yule aliyenipokea huko nyumbani. Nikikuja Nairobi niko na pastor Muraya. Sikuachwa nikaweza kupata shida ya huku na huku. Unaona? Kanisa ilishika mikono na familia kanishika mkono. Miaka 20 ni mingi sana prison, na on top of that mtu kutoka kule kama hana nguzo zozote anaweza fanya nini? Anaweza rudia wizi. Nimewachiliwa, tuliwachiliwa watu wangapi? Wawili. Katika hii kesi tu wale tulikuwa tumebaki huko condemn. Na nikikwambia hiyo mtu ni marehemu saa hii unaweza shangaa sana. Ni mtu alikuwa anafikiria akitoka kule, ni ile timu ilikuwa anamwambia ndio wale wali attempt kuhubia ule mtu, huyo ndio alikuwa amembaki. Na alibaki kwa sababu ako prison. Na ukiwa na ile kasumba ya wizi, huwezi pona dunia hii hata uende wapi. Najua kuna mengi hatujazungumzia. Lakini, of course, we can't talk about everything. But for the much that we've been able to share, I'm really, really grateful. And I hope that it's going to be an eye-opener to many out here who this information has come in handy for them. Kabla tumalize labda tu, it has been now almost 2 years. And from the dismissal of your case, it's very clear that your rights were violated. And you were in custody when you were not supposed to be in custody. Legally, is there any avenue or room for you to perhaps seek for either compensation or something of that sort for the years that have been, for your years that have been wasted, 20 years that you've wasted? I'm saying wasted because according to you, those years were not a waste. They were the beginning of something beautiful which led to your relationship with Jesus Christ. But apart from that, of course, there were years that you were not free. You were in custody, wrongly accused. Is there anything you perhaps looking forward in that line? Yes, most of my friends are just advising me to... demand the compensation. But in my heart, it is true that hiyo wazo haijawahi kujia siku moja. Ya kuwa compensated. Naweza kuwa compensated kusema kweli, lakini hiyo spirit haijawahi kujia. Wajua kwa nini? Kitu wa kwanza zijaseto. Kwanza mambo hiyo ya mahakama ama prison. Nataka iniondoke akilini kabisa. Sababu haikunifanya mzuri. Sababu mimi nimedhulumiwa
kwa munda nikiangalia na macho hii ni dhuluma nafanywa na mwanadamu na mwanadamu. Sijawaza habari ya compensation. Ile the most important thing, najua Mungu mwenyewe atanilipa marandufu. Hata without the compensation, mi niko na hakika Bwana aliye juu mbinguni yule aliyenitoa prison, kwa sababu si mwanadamu aliweza kunitoa prison. Sijalipa even a single cent. Unaona? Kwa hiyo avenue zote nimepita, hakuna ndugu yangu nimeweza kutoa ama familia ikatoa. Nimeuachiliwa bure kwa sababu imeandikwa ya kwamba ulitekwa nyara bure na utakombolewa bure. That's what I know. Usidanganywe kama mtu akitoka prison kama ni raia wa huku. Hapana. Mpaka ujulikane na serikali. Na ukijulikana na serikali, wewe ni mtu mzuri mpaka uwe na good conduct. Certificate of good conduct. Because that is the other thing I wanted to ask you, if you've been able to perhaps get access to some of these documents that would then make you, you know, in terms of recognition for as a citizen and things like that. Nimeshapata driving license, niko tayari naye, nimeshapata kitu kinaitwa certificate of good conduct, nimekuwa cleared na CID that you are a good person, unastahili sasa kunini kila kitu yote, nimeshapata Teams account, nimefanya so many courses. Sasa mimi ni raja mwema in this country. Najifunia kuwa Bwana ako karibu na mimi. Na mimi kila wakati na muomba chochote nitakayo. Na hakuna siku nimewahi kulala na njaa tangu nitoke prison. Nikalala hivi hadi sijakula. Hakuna. This is one of those conversations that inspires more than anything. It's something very encouraging that amidst all our affliction and challenges, there is a God whom if we turn and look at, then we can be able to overcome anything that is thrown our way. Tumeshukuru sana kwa kuja kwako kwenye show siku ya leo. So our viewers, thank you so much for your time. I think above all, you've been encouraged and motivated in a way to be able to look on the positive side, because, I mean, it's given. There's so much negativity, there's so much affliction that if you chose to concentrate on that which is hurting, then you'll have every reason not to move forward. But from today's testimony, I think it's clear that God can use any circumstance that you find yourself in to be able to uplift you and to even mold you for the better. And so, let's keep moving. Let's keep doing that which we have committed ourselves to be doing, and God is going to use it mightily. That brings us to the end of our conversation this evening. But remember, if you have not been able to subscribe to our channel, kindly subscribe to our channel, Shared Moments with Justus, and share these messages with some of your friends. You never know who you might be able to reach, not necessarily directly by speaking to them, but by sharing some of these content that we have been bringing your way. Until next time, see you and God bless you.